Anyway, anytime. Welcome back to Hamasisha TV. Na leo no, tunapiga. Yaani kuna hizi maswali tuna. Okay. Kuna kitu mimi personally unisumbua, mimi sijui about wase. Kuna kitu yenye ni kama ukitend ku disagree na msee. Kuna vitu fulani zenzi will happen zenye ukidisagree na msee ni kama anakuambia hauko open minded. So leo tunaenda like tunauliza, mimi personally nauliza, what is being open minded? Like open minded ni nini as such? Yeah, actually vile umesema naweza itikia juu mara nyingi sana unaweza hivyo na mse juu point of view yake sika yako na kwambia uko open minded, so naitikia. But sasa pia kuna definition. Unajua hata kama kuna mtu anaitumianga vibaya kuna ile yenye wasio wengine si open minded. Ndio maana unaambia kila mtu akua na opinion. Yaani sasa atakuwa na opinion ati uko open minded au closed minded. How you view things ina matter. Kuna hii kwanza tuanze tu na basic. Sexuality. Unaweza kuwa open minded dema kuguze haga kwake pale. Bro. No. We are just stating facts. We have tuko na gays, tuko na bi, tuko na straight, tuko na queer. Yeah. Zote. Yeah. Na sasa kuna ile unaweza kuwa open minded zaidi ya sex. Mama close, unaweza kuwa open minded kibiashara. Unaweza kuwa open minded kilife, lifestyle yako unataka kuishi vintage, unataka kuishi modern. Kuna ule mtu anaishi leo. But sasa wali yangu ni kama tuseme for example history ya sexuality. As in kuna kitu nataka like inanisumbua. Why is it that if I tend to disagree with someone mwenye anasema mimi niko open to history, like mimi sina shida. So if I disagree with the person, yes, niko close minded. Unajua vile unaifanya, unasema ati yako open, unajua nikikwambia niko open minded to wasege. Sasa inamaanisha mimi na gay. Na I know like sasa ni kama sasa hivi kuja uniambie eti una shida na msege, mimi nikwambia mimi niko na shida. Sasa unaona? Yuko closed hapo. Yako close juu. Umse yako close daje. Niko close. Kuelezea kwa nini? Yeah. Sasa hii tunaweza kuwa tuko mabeste. Alafu tuko na beste mwingine extra. Sitaki kusema kuna yote hapa. Ubo is flani extra. Ambe by the way mimi napenda maboy na madeko. Sasa itafika mahali mimi nitawaambia mimi na nguru wetu ni beste ndio tunasaidia na kilife. Siku judge na sexuality. Lakini wewe utamwambia aje kama there comes in useka mimi mwenyewe. Nikishajua wewe ni gay. Si ni opinion yangu. Yeah. Si pia nikiwa na opinion yangu sija kuhaba. Wacha nikuulize swali. Mimi niseme I only like black people. Na ni opinion yangu. Na je hiyo mse white akikuja nimwambie wewe sikupei job. Sikupendi na mtusi. Hiyo yes, ni opinion yangu. Mbona mtusi sawa wewe ukimtusi? Okay sawa. Wacha nisikie kutusi. Like ni mnyime services. Like maybe nafanya job pale. Ni mnyime services. Wacha tu vitu kama people. Juu na prefer black people. Na ni opinion yangu. That's it. Leta ile opinion. That still makes me racist. Wacha nikuoneshe ile point una relate nayo sana. Ile point una relate. Kuna demo moja dark nono na kuna light skin mkonde ama petite na kuna light skin thick na kuna dark skin petite na thick. Lakini sasa unakuwa umeamua ni light skin, which means kwa kitu dark ikoaje ni kidogo changamoto. Sasa unaona kwako it's strictly open to other people. Unataka umestick ndo closed minded. Okay, hiyo na lakini pia kuna difference ya mwanzo closed minded. Sasa mimi swali yangu ni moja. Wewe as a person mwenye uko open minded na sexuality ya mse. Si ndio? Mimi ni not, I tend to disagree but una agree na mse yako yake. Mbona wewe pia hau agree that na disagree, which means sio kwa close minded kwangu. Ndio tumekuambia your opinion is just your opinion. It doesn't mean you're right. Your opinion is just your opinion. Everyone has an opinion down there na kasi. But kila mtu ana opinion ni right. Lakini si ati opinion yako inamaanisha ni close minded ama. What you agree with matters. Naweza relate na kila mtu kwa job. Kuna gay, kuna bi, kuna straight. Na wewe utakuja useme mimi agree na mimi nilikuwa nafikiria ama najua ku open minded. Ni mse mwenye ko willing to try something new. It's not about like auko ready kuback to your deeds zako za kitambo. Yaani tuseme kama kuna kitu imekuwa ki happen kwa society sana for a long period of time.
when you're so willing to get out of it, maybe try something new, so, which I agree. You agree, like at least you're open minded. Because you're closed-minded. Yeah. I agree when it's closed, it's sexuality. Now umesema kwa open minded niko agree na the upcoming things. Hoja get. Sikia nikuulize. Msee kama kwa society kuna vitu zenziko kila mtu ana agree nazo. But ukitend to disagree with it some unaonekana kama msee wanaitwa outcast. Yaani wasee wenye ni kama yani au belong hapa. Sometimes wana face stigmatization bla bla sindio. So mimi niko na swali si kama ukiachana na hizi vitu za kitambo try something new. Sasa kama kitambo kucheat kwa society kucheat is a wrong thing. So assuming uko kwa relationship na you want to try something new. Are you open minded? You are trying something cheat, new. Cheat ni iko open minded sasa. It's about tuseme siku hizi kuna relationship ile mnakuwa given. Wife moja one guy ile one it is na mlikatazwa hiyo. Kuna hii nyingine unaweza kuwa polygamous. Mzee anaoa bibi wanne. Na kuna hii nyingine mimi ni boy wewe ni dem. Tuko kimoja. Mimi wewe unaweza enda date someone else. Mimi naenda. Yeah, boy. Unapata hadi kwa 3. Na wengi wao unapata boy hapa na mademo wili na wanaishi pamoja juu. Wife yake ni bae. Kwa hivyo anamtafutia manzi bae and straight. Unaona? Hiyo. Sawa. Acha niulize swali. Ngoja acha kwanza nikwambie. Unajua kile venye umesema about the definition yako ya open minded. Mimi yangu ni different in that. Si ati una try kitu mpya juu. Watu nipate example. Mtu ajichomange na flamethrower kwa society yetu. Hiyo si normal, si ndio? Nikiamua kujichoma na flamethrower, I'm not open minded, I'm stupid. So, flamethrower ile kitu inatoma inachupanga moto like it's a weapon. Pole na tumia sawa. So like, to try mpya doesn't really mean you are open minded. Mimi definition yangu ya kuwa open minded ni kujua that whatever you believe right now might not be correct na ukuwa na ile ni unaweza change. Siati tu kitu yote inakaa change. Yeah. Always accept that you do not have enough knowledge of the world. You know, yeah. Open minded. You are not green. Yeah. So siati unasema hivi ndio inafaa kuwa kuna kitu inakuwa. So mimi ndio hii kitu ikuwe shida yangu ni moja. We as in a happen in a way that wewe uko na opinion yako yenye ni right. Yeah. Alafu mimi niko na opinion yangu si wrong. Na get. Lakini ukubali ni right. For you una agree with some maybe aspects flani za life. Yeah. Mimi si agree nazo. Unaniita close minded. But again kwanza kitu unisumbua ni kama mse anasimama mbele yangu aniambie mimi naona watu gay hawana shida. Si ndio? But aniambie Sunday mimi huenda church. Unajua I don't know what you una ni kama hiyo ni kama okay hiyo kinda ni double standards. Juu si ndio azim Bible inakuwa imekataa. Yes, pia unajua Bible iko na ni way yenye imeishingi in the past. Pia utaki ku get out of it but bado uko willing ku accept wase wenye wako gay. Which means religion should also evolve. Religion inafaa ku evolve. Kuna time si wewe ni mkato. Mwanangu, you remember this generation? It's true. Exactly. There is this time kulikuwa na story ma padre na ma bishop anasema wanataka kuoa. Do you remember that time? Ma bishop wakaanza walikuwa wanashikashika vijana. Kuna ile time ilifika the Roman Catholic ikaanza kufail into two. Kuna nyo hata wanasema wao tunafaa kukubalishwa tuoe. Kuna ile sasa tuko tradition. Hawa nyo hata try new things. Sasa outward tunaweza waita open minded. Mimi naona religion inafaa pia kuevolve. Sahi mali tulikuwa back in the 80s tulikuwa sewa kusukumwa na coal, tulikuwa tumetrain za coal, siku hizi tuko electricity. Mbona basi lifestyle yetu si change? Okay. Uko unaishi nyumba sijui haina stima, sasa unaishi nyumba na stima. Kama ulikuwa una kitambo huko una cheat, siku hizi watu wana cheat. Mbona basi tusikubali hao wengine? Okay, kitambo watu walikuwa na cheat. Ndio sasa haikuwa. Yeah, na ungepatikana ilikuwa nini? Wazee wanakufanyia nini? Back then ulikuwa unaitwa unakalishwa chini na elders ama unabaniwa. Lakini siku hizi kawaida unaenda unaambiwa na pastor the Satan is trying to ruin your marriage. As in mimi usema is sexuality ni nini? Chenye mtu usema ni eti no matter how you practice it
Baraka haumizi mse mwingine. It's okay. Sasa acha nikwambie wewe unaumiza mse because like ukisema for example mse aseme juu sexuality mse ni gay na kataa kumkuwa best yake ama ndio. Like kama uko na shida na gay it means whatever interaction you have with them itakuwa negative. Na imagine when you say uko na power over something that person needs na ni gay anakuja kwako utamtreat the same. So yeah, ata kama ni opinion yako iko wrong na pia opinion wacha nikwambie you can also determine if an opinion is right or wrong. Si ati opinion inaweza kuwa wrong. Tunaweza enda to dissect like what you believe, why do you believe it should be so na itakuwa wrong. So si ati opinion inaweza prove you wrong pia. Opinion is just an opinion. Okay, me understanding yangu ya hii subject especially this idea sexuality ni for example kaya Yusufu upendi okay wasee gay. Hapa sijika kuna msiana wapenda though mimi sina shida na okay ni hata best time anaweza kuwa gay na tano sina everyday okay tu tuseme hatuna shida si una hangi out na madem na dem anajua unapenda madem is it awkward between you yeah. Like uko na best tuseme okay. Una dem like dem you draw any straight so it means you want to have sex with girls ndio yeah, obvious but you hang out with them and they don't have a problem with them with you but dem ni lele so why do you have a problem with a boy who wants to have sex with other boys na see wewe like what's the problem like my dem like ngoja eti dem ni lele na hapo sawa na ni best yako na ni best yangu na ana hang out uko sawa na hiyo. Okay, sijui juu mabeshte wangu wengi. Unajua pia mse uongea na experience. Mabeshte wangu wengi kaa karibu kaa wote wako tu sawa. Maybe kuna mwenye labda unaweza pata ni bisexual na maybe ujui. Most of them wanafichanga hizi story. Yeah, so my sasa shida yangu iko hivi. Kama uko open minded, why are you hiding it? Why are you mbona una create movement? Because of people like you. Because of people like you. Wase watawachiki vibaya. Ukisema ni best yako akiwa gay unamwacha. That's why they don't stay. Mbona basi badala kuniita niko close minded, mbona usiniite kind of conservative? Hapana. Sipia hiyo ni definition ya. Okay, sikiwa conservative bado kuna design close minded. Hauko open minded so you call yourself conservative like hauko open like yeah you're not open like so sasa ungekuwa na yes yetu kwa neno unajua hadi akiwa nzikwambia you know the moment amekwambia you have expressed your opinion so much with this guy lakini anajua hata ikukuluze and what the weird kama ulikuwa friends na yeye before akwe gay it means you don't have a problem with gay people ni mentality yako ndio na shida jumshakuwa mabeste alafu atakuwa anakata so si gay yake ndio mbaya ni wewe Yusufu beste yako akwambia sahihi ni eh gay na ujaribu like hiyo time yona unaanza kuona ameanza kuniona kwa edipo unajua simba ubaya ni kama teme tuko na room yenye patana lala hapa mimi na lala hapa but wakuja niambie maze it's me ni gay bana nitakuwa nafunga milango yangu daily wewe he cannot force himself on you labda si type yake sorry nakukulana ukiwa street nakubali ni kuwa open minded haimaanishi ati saa zote uko right yeah. Ni ile you are willing to accept you are wrong so unaweza pata labda kuna umse mwenye na defer na wewe in terms of nini thoughts ama nini yako correct uko wrong na uko on the open minded side yeah. Bele so unapata mse ako closed minded pia ako right na wewe so what if niko huyu ananiona kama closed minded but pia mimi juu ile point niko nayo unamwona kaka close minded sanyi wote mko right in your own ways ndio kila mtu ako na opinion yake so you have your own opinion so you are not short at the end of the day tena try to drive hapa ni moja wewe umeamka asubuhi ama usitasie tumeamka ume agree na umse mwenye maybe kwa religion kuna umse gay usiji kuya whatever but hauja pia wewe hauko open kunielewa why disagree lakini but you just una rule out tu niko close minded utatupatia reasons mbona una disagree na hiyo though utatupatia like legit yeah ya kupatia reasons why unasema wewe like we are using you not ndo nasema unaona huyu mse mwenye amekubaliana na sijui maybe ana disagree na religion ama ana agree kuna atheist kuna pagan kuna whatever nisikia pagan but mimi niko na swali mimi ni Christian why is it that watu wako open minded wana feel ni kama wako way better
than watu wako close. Na ndio ulikuwa kwambia do you cannot be open minded to everything. Yeah. Ah, mimi hujanijibu, hujanijibu swali yangu. Acha ni mbona hujanijibu, acha ni mbona watu wako open minded who feel wako better than watu close minded. Acha ni acha ni mbona acha ni mbona. The reason why as an atheist I feel like being open minded was the wengine wao kuanga na shida ni ile yenyewe. People try to force their opinions on me. Unaona venye unasema mse gay asikue best yako asikue nini hiyo una force opinion yako. Sija force. Ngoja acha ni manage. Just don't want to be your friend. Just be your friend. Yeah, yeah. Ndio nasema if you had a position of power and you took the same ingekuwa inamaanisha you are forcing your power on them. Ungekuwa in a position of power. Nikuulize ungekuwa ka MP pahali. Msia kuja amevaa ile. Unajua venye wale madrag queen over, si hata ile gay normal mwenye ameka excess na unaona ni mwanaume. Akuja hivyo, si utamtreat different. Obvious. But you know, yeah, sa hiyo ndio shida. Unaona close minded is you have your opinion but the way now you just sometimes me watch stuff, me watch stuff alafu naona. Msia kokoa. Maybe ako kwa nini grocery store ama kwa shop, kwa super. Alafu maybe ni boys anatembea but I'm dressed now maybe in their way. Yeah. Yeah, I can't call it funny now in their way. Sasa mimi nakam si mimi nimekuona hadi uko na ndevu nakwambia hey mister. Alafu una jam unaniambia mimi I am a man but I identify myself as a woman. How do I even know? Alafu una feel ni kama nimeku oppress. Una feel alafu nikikataa kukuita woman now it's a problem me how can I even call you a woman. Okay, so zungumza mse mwingine ndio close na mimi nasikia vile iko kwambia Azizi ni wewe open minded your opinion yake you want what you want. Okay, those you mse amempata akam approach sema kaa nikupata jinsi uko na dread uko na ndevu ah niaje mori alafu don't identify yourself hiyo naitikia lakini sasa after nimekuambia uendelee kuniita man like that's the problem nikaa nikuambia sasa si umesema now you are forcing me to call you what you are not zee uelewi ngoja wewe unaitamsa wewe ngoja acha ni reply ametumia very bad analogy zee wewe ndo unajiforce on them. Yeye yeah, amesema venye anataka kuitwa. Wewe unataka umuite hivyo. Na kikataa akienda na kuforce. Si wewe ndio uko close minded. Unajua unataka kuwa dictator. Eh, yeah, wewe okay, ni dictator. Alafu unataka bwana mimi ni selfish bwana. Sasa wale malaika unapatanga friendly doctor, unamuita Mr. Shafiu. Anakuambia call me doctor. Call me doctor. Alafu muite Mr. Tena. Hapo sasa ni wewe unakuwa mfalme. You know, mara ya kwanza is understand. You being a doctor, haikutoi kuwa Mr. You're but akisema wewe Isa. Lakini mimi kukua identify as a woman na imaanisha kwamba nimekuambia nika professor kwambie prof ukienda umuite Mr. Whoever. Tuseme Munga, umuite Mr. Munga, atakwambia no I'm professor Munga. Umesikia ameshaje identify. Alafu umuite Mr. Munga. Tena umuite Mr. Munga. Lakini the same way amekwambia. Na nikifeel ni kama anataka kuprove. Umefanya mistaken. Yeah, ni wewe una feel. It's still your opinion. Professor ana prove a point. Huyu dem, who boys dem ana prove a point anakwambia don't identify me as such. Yeah. So kwa na respect nikuje nikuite so nisipomuita nisipomuita nataka Yusuf venye nataka hiyo ni jina yake nikaa wewe unataka kuwa na power over my name nikuje nikuite siende kwa Mario mdinya unaweza kuwa Ron nikuje nikuite Juzufu nikuje nikuite Juzufu Joseph venye anachukia kuitwa Joseph nikuite Joseph alafu niambie pana Joseph in Kiswahili. Msikia nimekuta Joseph uniambia pana jina ni Yusuf. Nikwambia sawa Joseph. Yes, ni wewe unaniforce hapa. Now the problem comes when end of the thing. The problem comes when my name is Yusuf. You call me Yusuf and I tell you I identify myself as this Joseph. This person you might find no, I'm not Joseph. Anaitwa Karen. My name is not Joseph. Ngoja hata nimuulize swali. Do you accept that people can be born in male bodies but they are female? Like when unaongea ni kama you don't. Hiyo unaona Samson kama huyo at least I agree. Unapata kama mtu akona jeki akona haga na akona ndevu. Sasa ukipata huo mtu mwenye unaambia ni man ajaanza kutumia hizo hormones ya change. Like what kind of power do you have over someone that when unadisamini? Kwa hii dunia hakuna equality. Hii dunia ina fairness. Sasa basi una accept West fair. Like so you are accepting you are not a good guy. Me, I'm not just fair and I am selfish. I'm not close minded. Sipia mimi nimejidentify hivi. Si nimejidentify. Juna accept kitu inamaanisha tani mzuri. Mwizi aki accept yani mwizi inamaanisha amekuwa mzuri. Bado wewe ni mwizi. Anaumiza society. Eti umekuwa mtu mzuri juu ume accept. Oh, acha tani. Mwizi akikuja kwambia I am a thief, but I identify myself as a person. Yes, any different.
sasa umeanza kuwa stupid. You're making straw man like stupid arguments that don't make sense right now. Kau ku close minded ikikia like say but I think unaweza kuwa close minded bila kuumiza mse. Useme kama ni usio sasa si anasema hezi identify na watu gay lakini asiji associate na asiwaambie anything like wewe don't usiwaambie opinion yako lakini wewe unapenda kuongea kweli na nyamaza opinion yako tu miteni na agree nayo ni kama na nisi affect emotions zao yani uachana na wao weka opinion yako sahi maybe person X mwenye hapo huko ile side aseme mimi ni gay ndio. You used to be my friend. Now, mimi niache kuwa best yako na niishi on my own. Why is it used to? Ah, lakini bado anaweza fanya hivyo. Mimi na agree. Yeah. Like umwambie tu sikupoa. Mimi nataka kusikia like the logic behind the person was your friend but just knowing their sexuality is what makes you hate them. Like but mimi sijakuumiza. Sio ni yeye na aseme eti wasikuwe marafiki. Alikuwa anasema ukuwe close minded na usiumize. Sasa tumesema uko at a point ambao ni unaajiri watu. Being close minded lakini usiaffect mtu. Ni mtu akija amevaa however hiyo unamhikisha ingia. Na akikuza tu hutamuona kwanza umjudge. Utasema sawa huyu ni employee anataka. Yeye ni employee. Like adding power. In power utakuwa hivyo. Utakuwa don't gay any gayness. Okay, me as a person mimi usemanga hivi hata naambia ngamse. Hadi mimi ni mail labda waambia nyika wa beste zangu. Mimi hata nikidate mse sitakangia niambie story yake ya past. Kwa sababu mimi nakubali mimi kan judge mie ya present. Sio ni present yake. Ah sasa ndio nasema. Kama tukasema kwa close minded ukuwe fair with what you do. Mbona msiniite as in issue yangu ni mbona msiniite mse judgmental like mimi. Sawa kwa judgmental. Mimi judgmental. Juu unajua unaweza judge before I knew you open minded. Unajua tuseme mimi na unachiki naweza naona wasi wawili sema wasi wawili mabeshte wakimwagiliana maji amse mmoja amwagie mwingine maji tukiwa hapa watatu uniulize kila mtu amethink nini tutakuwa think in three different ways. Mimi naweza sema labda huyu amwagiliwa maji amebo mwenye amemwaga labda huyu anaweza sema ni birthday ya mwenye amwagiliwa maji labda huyu anaweza sema mwenye anamwaga maji ubo yeye umwaga inga hivyo ma maji unteki. So kuna hiyo venye na view mse. Si ndio hiyo? As in kila mse ako na opinion yake. According to mimi naona ni according to background. Shida tuna shida na opinion. Me I have very bad thoughts in my head. The thing is I do not use them in my action. Like what sasa unasema it is your opinion but now you are using your life. So like iko opinion yako it lives in your head sawa but don't use it as a way to like act in society. Sio nafika mali unaanza kuiponize again. Yeah, ukiwa hivyo like if you have power, a person like you have power, I didn't want to uponize ingi. Juu naona as in kuna hadi naweza patana na atheist mwenye naheshimu na naweza patana na mse Christian mwenye naheshimu ama Muslim. So naona open minded side. Mwenye religion like kwa sababu kuna mse atheist mwenye anaweza kuwa yeye akupreachi. Yeye ukimuuliza anakuambia mimi just don't believe in this. Alafu kuna Christian utamwambia story fulani akwambia mimi naelewa Muslims na nini. Kuna Muslim anaelewa kila mtu hadi anaelewa atheist. Do you remember my point nilikwambia huwezi kuwa open minded to everything. It's impossible we open minded to everything. Kuna vitu mali unakuza mimi nasema niko open minded na kila kitu. Nienda huko chini nipate watu wanakula nyama ya watu. What if I believe? So unaona nashuka hapa napata watu wakula nyama ya watu. What if I believe? Lakini mimi nasema zim. What if I believe? Vitu zote wrong, watu wanafanya vitu wrong and then they call it open mindedness. Now me I believe that that's your opinion. It's my opinion but me I tend to believe that watu wanafanya vitu wrong majorly alafu then wanajificha chini ya umbrella ya open minded. Simple point. Hebu sikia kwanza. Wanasemanga kila mtu ana yani kila kitu yenye unafanya wewe peke yako ndio unaweza determine kani right or wrong. Yaani mtu mwingine afai kudetermine. Kama una feel hiyo ni right ni opinion yako. Hakuna mtu mwingine. But don't force your opinion. Yeah, but don't force it on people. Simple way. Okay, mimi chenaweza sema okay mseka mimi inawee niko similar na umse spendi hii tabia. Yeah. Yeah, upende lakini unaumiza watu nayo. Utaumiza watu nayo juu upende. Yes, tunapenda uchichi. Lakini si hata lakini
nakubaliana tu msisi. Ngoja ngoja aseme. Okay, spend it tabia. Lakini si rude. Lakini sio nitendaje nikishout kila mahali nikisema spend hii tabia. Nimejiekea. Umesema hata mabeste utawa stigmatize. Umesha accept tutastigmatize. Okay, nicha nasema mimi nimechanasema ni okay spend hii tabia. Those yende nikiambia wase spend hii tabia nimejiekea hivyo. So mse akikuja si ati mtamjaji na different ni sexuality mse nikae kama behavior hapa kutafuta wasichana hii tabia yako sasa tukitumia kwa sawa tutaweka nini tukatai usaid ya lete sense like tukitumia kwa Kiswahili tutaweka nini anasema fornication bila sema ni tabia it's a character ni tabia sijasema tabia mbaya nimesema tu ni tabia mbaya across. Yo, hapo chini kwa comments mzee naweza tuambia nini una feel? Wewe una feel aje close mindedness ni nini? At the end of the day ni kama bado hatujaget to the real answer. We tend not to agree. But how is it describe open mindedness? Yeah. Just, yeah? You can't describe open mindedness. Ni vile sasa hatuwezi yani ni kinda wewe unaweza tuambia hapo chini kwa comment wewe una feel aje zimu gani ndio? Inafaa kuwa juu sisi pia tuko na opinion zetu lakini pia usisahau comment like na subscribe maze finya tu hiyo button maze support channel au sio.